sigana waiza ubono kwa imonuko gethi aba umonuka wa bono kea nita wenda utumbo dhania kiwio wabi kwa kwa kunesa wethi nyaziana kwetela kuwito liu museo na waya ina hao kulia liuwe hili hata kamu ya mwali usi kwa samete mwako wakai we na beba yuko siokeo yethi ya we usuna atabi huko neta inyaziana ndeto buko yeta siya inge baba nini aku huyo neza na bayi uo utanu webo na inyaziana yethi anda kete lewe zomu tabi agiro ukukulia lewe hili ata we usamete mwako kai ai au nuka iwe I want be a little summit. Ugamwea a usamit mugoga. Ugamwea we. I was sorry. Tiugadi.